إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى، نكمتك يا رحمة أمانك بنزيتك محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. ندوبكتك إيمان تمتيني الله سبحانه وتعالى، نتتقوى نتقوى pindi tutakapofanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, na tutakapoepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza, na tutakaposhukuru zile neema Mwenyezi Mungu aliyetupatia. Haya mambo matatu ukiwa nayo katika maisha yako, basi wewe ni katika almuttaqin. Na ukiwa na takwa, Mwenyezi Mungu amekuahidi maisha mazuri hapa duniani kabla kesho akhera. Baashara al-Muslimin, katika ya maradhi ambayo yaliyomo katika dunia hii ya leo yenye kuleta maafa na kuleta tabu na kufungua milango ya shari, ni mtu kupenda dunia. Na mapenzi ya dunia huja katika sampuli nyingi nyingi. Wengine hupenda vyeo, wengine hupenda mali, wengine hupenda umaarufu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukanya sisi waumini katika kitabu chake tukufu Al-Qur'an Al-Karim, tusiwe katika wale ambao hamu yao ni dunia peke yake, hawana hisabu na akhera, hawafikiri pepo iliyoandaliwa. Yeye hamu yake ni hii dunia peke yake. Allah yuwakanya katika kitabu chake, na yuwatuonya sisi waumini tusiwe hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura Hud, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Na yeyote kati yenu ambaye ataka maisha ya kidunia peke yake na mapambo ya kidunia peke yake, hana hamu nyingine, akiamka asubuhi mpaka akilala jioni, yeye mawazo yake na fikra yake ni dunia na mapambo ya dunia na raha ya dunia, hana hamu nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema nuwaffi ilayhim a'malahum fiha, tutamlipa malipo yake hapa hapa duniani. Wa hum fiha la yubkhasun, na wala hatuta wadhulumu. Ataka malipo duniani, yote anayofanya ni kwa ajili ya dunia, basi Mwenyezi Mungu asema nitawalipa hapa hapa, na nitawalipa kwa ukamilifu bila upungufu, watalipwa kisawa sawa. Kisha hawa ambao watakaolipwa kila kitu hapa duniani kwa sababu vitendo vao vote wafanya kwa ajili ya dunia,
na hamu yao ni kwa ajili ya dunia. Akhira ikifika Allah asema ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Allah asema ikifika akhira hao ni watu ambao kesho mbele yangu hawana mingine na usubiri isipokuwa moto wa jahannam. Na yale waliofanya yote yamelipwa duniani na ikabomolewa yakaisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema wasitarajie malipo mbele yangu siku ya kiyama. Mu'min katika nguzo za imani, wewe unapokuwa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, watoto wetu wamehifadhishwa na walimu wao, na wewe umehifadhishwa ukiwa mdogo na mpaka leo maimamu na makhatibu na walimu na darasa yote huangazia mambo haya. Nguzo za imani ni sita: antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Moja katika nguzo hizi za imani, kando na kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika na mitume na vitabu tukufu, ni kuamini kwamba kuna siku ya kufufuliwa. Na siku hiyo kwa nini tuafufuliwa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu atakapomlipa kila mmoja kulingana na vitendo vyake. Lakini kuna watu hamu yao ni dunia. Wakiswali ni kwa ajili ya dunia. Wakitoa sadaka ni kwa ajili ya dunia. Wakifanya khairi yoyote ni kwa ajili ya dunia. Wao hamu yao ni hapa, kule mbele hawana hisabu wala hawana hamu na Mwenyezi Mungu ametukanya. Tusiwe katika hawa watu. Maashara muslimin, kuna njia nyingi ya mtu kudhihirisha kwamba hamu yake ni dunia. Kuna alama kadhaa yenye kuonesha kwamba huyu hamu yake ni dunia. Na kuna alama kadhaa ukiwa nazo, wewe utakuwa ni mwenye kujitambua, mimi hamu yangu ni dunia. Na miongoni ya hizo alama ni kupenda umaarufu na kujulikana. Ni katika maradhi ambayo yameibuka katika jamii, hasatan baada ya mitandao kuendea na mitandao ya kijamii, kila mmoja ataka kuwa influencer na kila mmoja ataka kujulikana. Maashara muslimin, tujue ya kwamba umaarufu na kujulikana na hubbu dhuhur wa shuhra inakufungulia mlango wa shari. Wewe fanya khairi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Katika kufanya khairi ukijulikana, hukuuliza wala hukufuatiliza wala hukusukuma ajenda wewe kutaka kujulikana. Ikija katika hali kama hiyo, wewe hukufuatiliza wala hukutaka wala hukuuliza, imekuja ghafla, endelea na msafara wako. Lakini ikiwa wewe waitafuta, basi ujue ya kwamba utaangukia milango mingi ya makosa na utakuwa ni mwenye kuteleza sana. Maashara muslimin, kutaka kujulikana na kutafuta umaarufu hupelekea mtu kwenda kutafuta mali. Na atatafuta mali kwa halali na kwa haramu, ili awe tajiri, ajulikane, watu wamwashirie kwa kidole. Imefungua mlango wa tamaa. Kupenda umaarufu na kujulikana itamfanya mtu akimbilie ucheo, atake kupata nafasi ya juu, awe ni mbunge. Kwa sababu yeye anataka kujulikana, ataona mimi njia rahisi ya kujulikana ni kuwa mwanasiasa. Ama mimi njia rahisi ya kujulikana ni kuwa kiongozi wa kundi fulani, ama kiongozi wa msikiti fulani, ama kiongozi wa chama fulani, ama kiongozi wa kabila fulani. Yote yenye kumpelekea si kutaka kuhudumia jamii, lakini ukirudi nyuma ataka watu wamjue, wamtambue. Akipita mahali watu wamkue, na akija katika sehemu watu wainuke wampishe. Umaarufu na kutaka kujulikana inafungua milango ya shari na kumwangamiza mtu duniani na akhera. Na mtu yeyote ambaye ataka kujulikana, watu hujua kwamba huyu ajionyesha. Na maashara almuslimin, hufungua mlango wa shari nyingine, kando na kutaka mali kwa wingi na kwando na kukimbilia vyeo. Kando na hayo, chochote mtu huyo anapofanya kwa sababu ataka kujulikana, hafanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akienda haji, atataka kila mtu ajue tumepicha kila mahali. Akitoa sadaka,
atapiga picha watu waone, itampelekea amali zake zote kutokubaliwa, kwa sababu lengo na madhumuni ni arria, aonekane, ajulikane, atambulike, apate umaarufu. Maashara al-muslimin, mwenye kutaka umaarufu, basi mtu kama huyu atakuwa na hasara. Asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, man labisa thawba shuhrati fi dunya, albasahu Allahu thawba madhallati yawma al-qiyama. Yule ambaye ajivisha mavazi ya umaarufu, ataka atambulike, ajulikane, watu wamseme, basi siku ya kiyama malipo atakayopata ni tofauti, tofauti na vile alivyotaka. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atamvisha mavazi ya unyonge, ya udhalilifu, ya udunifu. Maashara al-muslimin, kuna hasara gani kubwa kama wewe kukutana na Allah na umedhalilishwa, waliyadhu billah. Maashara al-muslimin, Saad ibn Abi Waqas ni sahabi, na Saad alikuwa miongoni mwa masahaba ambao akitangulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Saad radhiyallahu anhu alikuwa ni mjomba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Saad radhiyallahu anhu alikuwa karibu sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kija katika vikao alikuwa yajificha watu wasimtambue. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu akamwambia, mbona wapenda kujificha ficha? Akasema Sa'd radhiyallahu anhu, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, inna Allah yuhibbu al-'abda at-taqiy al-ghani al-khafi. Rawahu Muslim. Asema Sa'd radhiyallahu anhu, nilimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akisema ya kwamba Allah jalla jalalu kwa hakika yuampenda mja aliyekuwa na sifa hizi. Inna Allah yuhibbu al-'abd at-taqi, mcha Mungu, al-ghani ambaye yajitosheleza haombiombi, al-khafi ambaye hajionyeshi wala hajulikani. Watu hawamjui katika ardhi, lakini mbinguni malaika wanamtambua na Allah yumtambua. Maashara al-muslimin, masahaba waliwalea wanafunzi wao kama vile walivyolelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika malezi ya kutopenda kujulikana na kutaka umaarufu na kujulikana. Kwa sababu yeyote ambaye atakayekuwa na maradhi haya ya kutaka umaarufu na kujulikana, itamfungulia mlango wa shari. Atataka mali, atataka cheo, atataka kujionyesha, itamfungulia kila aina mlango wa shari. Na namna masahaba walivyolelewa katika maadili hayo na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika hivyo ndo walivyolea wanafunzi wao at-tabi'in, na hivyo ndo at-tabi'in walivyolea wanafunzi wao atba'i at-tabi'in. Asema mmoja katika al-Imam Sufyan al-Thawri, asema iyyaka wash-shuhra fama ataitu ahadan illa waqad naha 'an ash-shuhra. Sufyan al-Thawri asema, mmoja katika maimamu wakubwa waliotangulia, asema na wakanya, kaeni mbali na umaarufu, msipiganie wala msitake kujulikana, msiwe na njaa kutaka kutambulika na kujulikana, yatosheleza Mwenyezi Mungu akujua. Kwa nini? Akasema fama ataitu ahadan illa waqad naha 'an ash-shuhra, sijamjia mtu yoyote katika masahaba na wanafunzi wao ila kila mmoja alikuwa akiwaambia wewe jifiche watu wasikujue. Kule kutaka kujulikana hufungua mlango wa shari. Na katika maaima ambao walitambulika wakajulikana dunia nzima ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Akawa yasema, wallahi law wajadtu as-sabila ila al-khuruj lam aqum fi hadhihi al-madina wa la kharajtu minha hatta la udhkara 'inda ha'ula'i wa la yadhkuruni. Asema al-Imam Ahmad ibn Hanbal, baada kutambulika na kujulikana baada fitnati khalqi al-Qur'an, akawa na thabat, watu wakamjua, asema natamani ningetoka katika mji watu wasinijue wasinitambue, watu waona kujulikana ni raha. Waumini walikuwa kiogopa, kwa sababu wanahofia yale nao yafanya isije ikawa
nafanya kwa ajili yao na sifanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maashara wa muslimin, asema mmoja katika salafu salih, asema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutuelekeza sisi maneno haya, kutuelekezea sisi ni kutufundisha ya kwamba usiwe ni mwenye kumthamini mtu kwa sababu yajulikana na ni maarufu, na usije ukamdharau mtu eti kwa sababu si mtu hajulikani wala hatambuliki. Kuna wengi wasiotambulika lakini Mwenyezi Mungu yawajua. Sasa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kam min ash'atha aghbar dhi timraini la yu'bahu lahu qala law aqsama ala Allah la abarra, rawahu Tirmidhi. Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wangapi katika jamii ambao ukiwaona katika vile walivyokuwa utawadharau, ukiangalia nywele zao zina vumbi, na ukiangalia watu hata hakuna anayemjali, na ukiangalia watu kama hao wakija kuleta posa mahali hakuna anayemkubali, na wakija kutaka jambo wakitoa rai watu hawawasikizi, lakini hao ni watu ambao ni wacha Mungu kiasi cha kuwa law aqsama ala Allah la abarra, akiapa kwa jina la Mwenyezi Mungu akimwapia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nakuapia unifanyie hivi na vile, Mwenyezi Mungu yawafanyia moja kwa moja. Lakini sisi hatuwajui, hatuwatambui, lakini Mwenyezi Mungu yawatambua. Bali sisi tukiwaona twawapuuza na twawadharau. Na nitamalizia hotuba yangu ya leo kueleza mmoja katika masahaba ambaye alikuwa katika hali hii. Alikuwa hajulikani, bali wale ambao walikuwa wakimuona akileta posa mahali hawamkubali. Huu nani? Hana mali, hana cheo, hana nasaba, lakini alikuwa yupendwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahabi huyu ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani, waumini ambao walikuwa wa kweli katika imani yao. Asema jalla jalalu, min almu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullah alayhi. Katika waumini kuna wale ambao walikuwa wa kweli katika imani yao, na kule kwa wa kweli katika imani yao ikawapelekea watambulike na Mwenyezi Mungu na wapate daraja duniani na akhira. Maashara almuslimin, sahabi huyu si mwingine ajulikana kwa jina Julaybib. Julaybib radhiyallahu anhu ni sahabi mdogo ambaye alikuwa ni fakiri, ni maskini, hana mbele hana nyuma, na alikuwa ametoka kutoka kabila ndogo ndogo, na alikuwa pia sura zake hazivutii. Wakimuona asema huyu hana sura nzuri, wanawake wakimkimbia. Sasa sura zake hazimtetei, mfuko wake hamtetei, familia yake haimtetei. Ikawa sasa yeye walala msikitini, watu hawamjui hawamtambui. Huyu Julaybib alikuwa kipendwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul alikuwa akimpenda na akimtambua. Siku moja mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mahali. Aliporudi akamuita Julaybib, akamwambia njoo kaa karibu yangu. Julaybib akiwa amekaa karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Julaybib, akimwona Julaybib amevunjika moyo, sura zake hazivuti, ukimwangalia mfuko wake hana mali, ni maskini hohe hahe, ukimwangalia hajatoka kutoka familia kabila fulani yajulikana, kabila ndogo ndogo. Sasa ikawa yuko mnyonge, lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alijua kwamba huyu ana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Akamuuliza, auzawijuka ya Julaybib? Ya Julaybib, sinikuozeshe mimi? Sinikuozeshe mimi Julaybib, nikutafutie mke nikuozeshe? Julaybib akashtuka na kushangaa, akasema man yuzawijuni ya Rasulullah? Nani atakayeniozesha mimi? Nani atakayenipa binti yake? Sina mali, sina nasaba, sina cheo, sina sura, nitapewa msichana kwa msingi gani? Nani atakayenipatia mimi msichana wake? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mimi nitakuposea msichana.
mimi nitakuposea msichana. Wewe uko tayari kuoa? Niko tayari, lakini ya Rasulullah sioni kifanyika. Sioni ya Rasulullah kifanyika. Ar-Rasul akamwambia niache mimi. Akamuita mmoja katika maansar ambaye alikuwa amefiliwa na mumewe. Na ilikuwa ni ada ya masahaba al-ansar, mmoja katika mabanati zao anapofiliwa na mume, mmoja katika mabanati zao anapofiliwa na mumewe, walikuwa wakimaliza ida wakisubiri labda huenda Rasul akaja kumposa. Sasa huyu ansar akaitwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia nina haja na wewe. Akamwambia naam ya Rasulullah, haja yako imetimia. Akamwambia nataka niozeshe msichana wangu. Akafikiria kwamba mwenye kumua ni nani? Ni ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Akafurahi huyu sahaba. Alipofurahi namna hiyo, akasema yule sahaba, neema wa karama ya Rasulullah wa ni'mati ain. Ni sharaf, ni heshima na ni fakhri kwangu umekuja kuposa kwa msichana wangu. Akamwambia naam, lakin inni lastu uriduha li nafsi, mimi lakini sijitaki mimi mwenyewe. Qala faliman ya Rasulullah, wamtakia nani? Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum warda. Qala la uriduha li Julaybib, namtakia Julaybib. Julaybib? Akaambia naam, uriduha li Julaybib. Faqala ya Rasulullah, ushawir umaha. Akasema ya Rasulullah, nimekusikia, wacha ni mshauri mamaki. Wacha niende kwa mamaki msichana nikamshauri. Nitake kujua atasema nini. Sahabu huyu akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akaenda kwa mkewe, akasema, akamwambia mkewe, imekuja khairi kwa msichana wetu. Na imekuja posa. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam ameleta posa. Yakhtubu ibnatak, yaposa, ameleta posa ya binti yako. Faqalat ni'ma, ni ni'ma kubwa hiyo, ni daraja, ni sharaf, ni khairi, ni karama, ni uzuri Mwenyezi Mungu ametuletea. Kisha akamwambia mkewe, innahu laysa yakhtubuha li nafsihi, hajiposei yeye mwenyewe, innama yakhtubuha li Julaybib, aposa kwa ajili ya Julaybib. Faqalat ajulaybib, ni kwa ajili ya Julaybib? Ala la amri Allah la nuzawiju, wallahi hatumwozeshi kijana huyo, wala hatumpati msichana wetu asiyekuwa na mbele wala nyuma. Hatuwezi kumwozesha msichana wetu mwanamme kama huyo. Basi yule binti akiwa nyuma asikia mzozo baina mamake na babake, na alisikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akatoka nyuma ya pazia akauliza, man khatabani ilaikum, nani amekuja kuleta posa? Wakasema amekuja mwanamme, lakini mwanamme huyo hajakuja mwenyewe, ameletwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mukamuaje? Asema tukaamua kwamba hatuwezi kukupatia uole na Julaybib. Akakasirika yule mwanamke, binti mwenye imani, akasema ataruduna ala rasulillahi amra, nyinyi mwarudisha amri ya Mtume? Mtume Mwenyezi Mungu ameleta khairi na yeye ndo amenichagulia. Vipi wewe umekuwa, nyinyi mmekuwa ni wenye kukataa? Kwa msingi gani? Mbona mwanikatia ya khairi? Idfauni ilayhi fa innahu la yudayyuni. Nataka mniozeshe huyu huyu Julaybib aliyetumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maadamu ametumwa na Rasulullah, wallahi huyu hata niangusha wala hata nipuuza. Naam. Babake yule msichana akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia sha'nuka biha fazawijha Julaybib. Sha'nuka biha, akamwambia Rasulullah, binti ni wako, utakayempatia tumeridhia. Akamwita Julaybib ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, akamwozesha binti yule. Julaybib hajulikani, hana umaarufu, hana cheo, hana mali, lakini Allah yamjua. Alikuwa katika waja ambao wacha Mungu, na alikuwa katika waja ambao walikuwa kipendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ikio yupendwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumaanisha pia yupendwa na nani? Allah jalla jalaluhu.
معاشر المسلمين الرسول صلى الله عليه وسلم akamwombea dua maruf akasema allahumma subba alayhim alkhaira sabban sabba ewe mola nakuomba hawa wawili wamwagilie khairi wingi kwa wingi na naamu akanehemeka mali ikaja khairi ikaja katika hali kama hiyo Julaibibi kwa katika ndoa yake Mwenyezi Mungu ameanza kumfungulia na amepata khairi ikapatikana mwito wanaitwa hayya ala aljihad hayya ala aljihad masahaba wakatoka akiwemo Julaibib radhiyallahu anhu ardhah katika mapambano ilipoisha vita na waislamu wakapata nusra baadhi ya waislamu waliuawa sasa kila mmoja mtafuta mtu wake huyo mtafuta ndugu yake ataka kujua yuko haya amekufa kama vile ilivyokuwa hali ya Gaza leo mabomu yanaangushwa mara ukiwa kule ataka kujua ndugu yangu yuko haya hayuko haya katika taharuki kama hiyo kila mmoja mtafuta mtu wake asema ya Rasulullah mimi nishampata ndugu yangu nishapata mwili wake huwa sema ya Rasulullah mimi nishampata babangu huwa sema mimi nishampata mwanangu kisha Mtume صلى الله عليه وسلم kila saa yauliza hal tafqiduna min ahad je nyinyi kuna mtu mmemkosa kila mtu amepata mtu wake tukamzike qalu na'am qala nafqidu fulanan wa nafqidu fulanan mimi namkosa mtu kuna mtu fulani bado mimi sijampata kabla hawajatoka kila mtu atafuta mtu wake kisha Mtume صلى الله عليه وسلم asema undhuru hal tafqiduna min ahad kuna mtu hamjamuona kila mtu amepata mtu wake ilipofika wakati kila mmoja akasema ya Rasulullah kila mmoja alikuwa akitafuta mtu wake na maiti ya mtu wake ashapata kisha Mtume صلى الله عليه وسلم asema na mimi namtafuta mtu wangu walakinani afqidu Julaibiban kila mtu amepata mtu wake mimi na mtu wangu sijampata mimi namtafuta Julaibib nitafutieni Julaibib fatlubuhu fi qatla walikuwa hai miongoni mwao simuoni katika maiti zilizoletwa simuoni sijampata Julaibib nitafutieni Julaibib wangu nitafutieni Julaibib ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya ombi aliyokuwa nayo masahaba wakaanza kukimbia kukawa na taharuki kila mmoja amtafuta Julaibib au na maiti apendua huu ni Julaibib sie huu ni Julaibib sie mpaka wakafika mahali wakaona kulikuwa na maadui wa saba na mslamu mmoja wakifika pale wakimpendua wakamona ni Julaibib wakamuita Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema ya Rasulullah ha huwa dha qad qatalahum thumma qataluh ya Rasulullah huyu hapa Julaibib alipambana nao na yeye pia akapambana na wao hakuacha akauawa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akainuka qala qatala sab'atan wa qataluh aliwamaliza wa saba na kuwaua na yeye pia wakammaliza kisha mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua Julaibib akamweka kwa mapaja na akamshikilia akasema kila mmoja mtafuta mtu wake mimi mtu wangu ni Julaibib hadha minni wa ana minhu hadha minni wa ana minhu mimi huu Julaibib ni wangu na mimi ni wake akasema nizikieni akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam chimbeni nichimbieni kaburi nimzike Julaibib wangu ar-rasul akamchukua Julaibib maiti yake akaweka kwa mapaja yomshika kama vile mama anavomshika mtoto wake akimweka masahaba wakachimba ar-rasul akasema hakuna mtu atakayemshikisha kaburini mimi ndo nitashuka akashuka Julaibib akashuka ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akapewa mwili wa Julaibib ikashukishwa yeye ndo akamnaza akamfinika na kumwagia mchanga akasema hadha minni wa ana minhu
هذا مني هذا مني وأنا منه جليبيب ابني وانغو نميني واكي حكونا متو لكن لكونا الله حكونا متو لكن لكوا نرسول الله صلى الله عليه وسلم معاشر المسلمين ومعروف واتونا وتفوتا kwa halali na kwa haramu. Umaarufu watu wanaotafuta inakuwa ni maafa na madhara. Lakini wewe jiulize, watambulika mbinguni? Mwenyezi Mungu yakupenda? Malaika wake wanakupenda? Wale wanaokupenda hapa duniani. Wallahi, thumma wallahi. Wale wanaokupenda hapa duniani, wazazi wako, ndugu zako, mke wako, mume wako, marafiki zako, wallahi wakupende namna gani, watakuacha chini ya mchanga, utakuwa peke yako. Na ukiwa peke yako, umaarufu uliokuwa nao na watu uliokuwa nao haukufai. Utakuwa nao ni uhusiano uliokuwa nao na Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara al-muslimin, tuwe na imani ya kwamba kufaulu kwetu ni kupendwa na Mwenyezi Mungu. Na wallahi thumma wallahi, wallahi thumma wallahi, watu wote duniani wakikupenda na Mwenyezi Mungu hakupendi, umepata nini? Na wallahi thumma wallahi, watu wote duniani wakuchukie lakini Mwenyezi Mungu akupenda, umekosa nini? Allah akikupenda basi umefanikiwa. Tafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu, usitafuta mapenzi ya wanadamu. Na ukitafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atajalia kwamba watu watakupenda. Allah asema katika kitabu chake, innal ladhina amanu wa amilu salihat سيجعل لهم الرحمن ودا. Kwa hakika wale ambao wanaomwamini Mwenyezi Mungu na wana amali nzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajalia watapendwa. Wewe mtangulize Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakutanguliza mbele ya watu. Umaarufu usitafute, wacha umaarufu ikutafute wewe. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله, katika mambo ambayo yanatutia huzuni ni hali ya ndugu zetu ambao wako Gaza na wako Palestina. Na kama Muislamu lazima uwe ni mwenye kuwajali na kuwaombea na kuwanusuru kwa njia yoyote ambayo unakuwa na uwezo. Na ni wajibu kwa kila Muislamu awe ni mwenye kupata dhiki kwa sababu ndugu yake amepata dhiki, achomeke kwa yale yanayomfikia ndugu yake. Lakini uhakika wa mambo ni hivi, hatuwezi kusema tawapenda na tawajali ndugu zetu walikuwa Palestina ikiwa sisi wenyewe katika miji yetu hatupendani wala hatujali. Mapenzi ya kidhati hupatikana hapa. Na wengi wasema ningepata fursa ningeenda Palestina. Lakini mwenye kusema hivyo twamuuliza, je, undugu wako umedhihirisha baina ya watu uliokuwa baina yao? Kama hauonyeshi undugu wa kisawasawa baina ya watu uliokuwa nao, basi hata Palestina ukipata fursa huwezi kuwanusuru, wajidanganya. Katika mambo ambayo yalinihuzunisha, katika mji wa Mombasa siku moja nimeenda kutoa hutba wiki mbili iliyopita, baada ya kutoa hutba katika msikiti wa Musa, ameinuka Ustadh Kea kueleza kwamba wizi wa mabavu umerudi katika mji wa Mombasa. Na msichana mmoja akitembea sehemu za Chuda Polytechnic alikuwa akipokonywa begi.
na hakuna mtu alimsaidia, kila mmoja yuangalia. Sasa ikiwa msichana akiwa Mombasa, Waislamu wa Mombasa na wale walikuwa kishuhudia, hakuna aliyekuwa tayari kwenda kupambana na wale na kuwasukuma na kumtetea yule msichana katika mchana, hata si usiku. Tukipata fursa kuenda Falastini ndio tutawasaidia, wallahi tutadanganyana. Undugu wa ukweli ukiwa nao itadhihirika baina watu na ukuwa nao, na ukweli huu utadhihirika namna unavonusuru watu na ukuwa nao. Lakini waliokuwa karibu na wewe ikiwa hauoneshi undugu, ni chuki, ni bughdha, ni uhasidi, basi wallahi hata watu wa Falastini huwezi kuwasaidia, wajidanganya. Undugu wa Kiislamu wadhihirika pindi tunapokuwa wamoja, na undugu wa Kiislamu unadhihirika pindi tunapokuwa ni wenye kujaliana, namna walivyokuwa al-Muhajirina wal-Ansar. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-Qudusi wa thallatha bikum ibadallah haythu qala إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اللهم انصر المسلمين في كل مكان في مشارق الارض ومغاربها اللهم انصر اخواننا في فلسطين اللهم انصر اخواننا في غزه اللهم كن لهم معينا وظهيرا اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز اللهم سدد رميهم اللهم سدد رميهم اللهم سدد رميهم وثبت اقدامهم واشرح صدورهم ويسر امورهم وفرج همومهم ونفس كروبهم وفك اسراهم وامن روعاتهم وارحم موتاهم وتقبل شهداءهم واشف مرضاهم وداوي جرحاهم اللهم امن روعاتهم اللهم احفظهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم اللهم احفظهم من كل شر وسوء ومكروه اللهم عليك باليهود المعتدين ومن عاونهم اللهم عليك بهم فانهم لا يعجزونك اللهم يا منزل الكتاب يا مجري السحاب يا هازم الاحزاب اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز اللهم عليك بهم فانهم لا يعجزونك اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا اللهم عليك بهم فانهم لا يعجزونك اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك اللهم أنزل عليهم غضبك وعذابك وعقابك اللهم أرسل عليهم ريح عاد وصيحة ثمود وطوفان قوم نوح اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة